Habari ya muda huu unaposikiliza podcast hii, jina langu ni Elias Patrick na siku ya leo tutakwenda kuangalia masuala Ine sasa imekuwa kwamba watu wanatangaza kwanza, alafu ndo wanaanza prosesi ya uchumba wakati kila kitu wameshakubaliana. Okay. Na tumeona kuna matatizo mengi baadaye. Watu wanakuwa kama wamefungwa kwa wanaona vitu ambavyo hakuvitarajia kwa mwenzake. Kwa hiyo kwa haraka haraka ni vitu gani vya kuzingatia kabla ya kuingia katika uchumba kwa mwanamke na kwa mwanaume? Yani vitu gani mimi kama kijana wa kiume ama kama binti wa kike anatakiwa avizingatie kwanza kabla ya kuingia katika hatua ya kuchumbiwa au kuchumbia? Kwa sababu kitendo cha kuchumbia au kuwa umechumbiwa ni kitendo cha hatua inayotangaza hatua nyingine ya maisha ya mtu. Kwa hiyo kabla hayo matangazo, ilibidi hawa watu wawili ambao wanataka kukubaliana kuwa wachumba, wao wamefika pointi ya kukubaliana kwamba watakuwa wachumba. Lakini kinachotokea ni kwamba hawa watu wawili wanakuwa wameonana, wameona kwamba wanafaa kukaa kwa pamoja.
cha kufahamiana. Ina maana hakuna mzazi anayejua wala mtoto, unaweza ka introduce marafiki zako ni kwa sababu ni watu mtakuwa mnakutana nao. Kikishapita kile kipindi ukisha propose kwamba wewe mwanaume umefika mahali umeona kwamba huyu ndio mwanamke ninayemtaka. Kwa sababu unaye propose ni wewe, unaweza au la mkawa na hiyo end nani kwamba yani naona tunaweza tukaishi kwa pamoja. Now we move on. Lakini moving on inawezekana usiitangaze inakuwaje. Kini uka propose, after proposing, that's the time now you take this person to your parents. Sasa, kabla ya hapo nila Priska, natamani kufahamu zaidi maandalizi binafsi kwa kila mtu kati ya hawa watu wawili, kati ya mwanaume na mwanamke. Yani mwanaume kama mwanaume na mwanamke kama mwanamke. Lakini pili umeongelea swala zima la mnapeana muda. Sasa uone kuwa ni hatari nikikwambia mfano, kwa sababu mtu labda yuko desperate na kuolewa. Umeona? Alafu nimeshampa miezi sita. Mtu anaweza akavunga au akaficha vitu vyake ndani ya miezi sita kwa sababu tayari amekwisha kupewa duration. Anajua anaweza nikaiende hiyo kwa miezi sita. Kwa hiyo baadhi ya vitu usivifahamu. Kwa swali la kwanza, maandalizi binafsi ya mtu mmoja mmoja, mwanamke na mwanamke, mwanamke na mwanaume kabla hawajaingia kwenye chumba. Lakini pia je, nadhani itakuwa ni hekima zaidi ukianza na kujibu swali hili la pili la hatari za ukimtaarifu kuwa bwana hii ni sisi nataka tuchunguzane. Yeah. Okay. Ni issue ya kiculture, ni it's more of a cultural issue kwamba kama hiyo, kama unavyouliza, tayari wa worried kwamba utadanganywa. It's a cultural issue kwamba people are not true to who they are and that you have no control. Yeah, you will be lied whether it's a year, it's whatever. Na ndio maana mara nyingi watu mkianza maisha ya ndoa yale kabisa, baada ya ndoa ndio wanakuja ku realize this person was not the person. Huyu labda mtu ambaye nilikuwa ninamtarajia awe mtu fulani siye yule. Kwa sababu ni kacha, kama sisi kacha yetu ya Tanzania, watu usio, mara nyingi sio kwamba wanasema uongo, mara nyingi hawajifahamu. Watu wengi hawajifahamu, kwa hiyo anajibu maswali kwa sababu kaulizwa maswali. Lakini watu wengi hawaendi deep kuangalia kweli. Lakini wenzetu, kacha zetu, wamefundishwa kuwa themselves. Kwa hiyo tunapopeana muda, we really, yani sisi pamoja, mimi na wewe tunakuwa tunajua tuko kwenye hiki kipindi very serious time. Na sio kwamba ime reduce divorces na nini, lakini angalau watu wanaishi true life. Yani when they are in a marriage, they are true people. Kwa hiyo swali lako ni zuri kwamba mtu anaweza akafikia akafanya nini. Sasa hiyo ndio kazi ya courtship. Kugundua hata uongo. Kugundua huyu mtu ana fake. Ndio kazi ya courtship. Kwa sababu hakuna relationship. Relationship iliyopo ni kwamba tumefahamiana kama marafiki kwa kipindi hiki ili tuweze kufahamiana. Lakini ukishaweka uchumba, alafu utake kumfahamu mtu, hapo kufeki sasa ndio hapo mahali pake. Na ongelea na kwa mfano huu. Kikanisa ni ngumu sana kumkaka na mdada kukutana na kwanza kuongea baadhi ya vitu. Lakini pili, kuna swala zima la mfano distance, mahusiano ambayo ni ya mbali. Na ukiangalia sasa hivi kwa sisi vijana tunakutana mitandaoni na tunaanza kufahamiana huko, na tunatumia muda mwingi huko kuliko hata tukiwa pamoja. Kwa sababu ya aidha ni masuala ya kidini au ni masuala unakuta mtu anatokea familia ya wazazi na wakali. Kwa hiyo ili kuonana ni mbinde, yani kuonana ile ana kwa ana ni mara chache sana, inabidi aandae uongo huko ili muweze kukutana muongee au kuanze kufahamiana. Kwa nataka uelezee zaidi kwa muktadha huo kuwa mtamfahamuje, yani taanza kujuaje tabia zake, taanza kujuaje naenda naye vipi. Na najua kuna swali la kwanza nilikuuliza, lakini naamini utayajibu yote. Sawa kabisa. Nimekuelewa. Hili swali ambalo yani swali linataka litengeneze mazingira. Lakini bahati mbaya, swala la uchumba, swala la mahusiano yoyote yale, lazima ku invest time.
ya kukutana. Iwe unataka kufanya biashara, iwe unataka siku kuanzisha kiwanda, una whatever that is. Mm-hmm. Ni lazima kuinvest time. Swala lolote ambalo alipewi muda aliwezi kuwa na matokeo mazuri. Kwa sababu unaposema watu mnataka kuandaa, kujiandaa kwa ajili ya maisha ya ndoa, ni lazima muda upatikane wa kuonana. Ni lazima muda upatikane wa kuonana. Ikiwa huyu mtu mpaka leo unasema kuna mazingira ya kidini, labda ya kikanisa. Sidhani kama kuna dini yoyote imetamka mahali kwamba watu wakiwa kwenye kujiandaa kuwa wachumba wasionane. Labda kuna utaratibu wa kuonana, lakini huwezi kuzuiliwa kuonana. Kwa sababu kumzuilia mtu kuonana alafu muishie kuongea kwenye simu na kwenye Instagram na nini, uko ndo kutokuwa real. Hakuna njia kumfahamu mtu zaidi ya kuonana, kuongea. Kwa sababu mnapoongea ndipo vitu vinajitokeza na maswali yanajitokeza hapo. Kwa hiyo kama kanisa paka sasa hivi matokeo hayo ya kuwaweka katika mazingira kama hayo wachumba hayajazalisha vitu bora. Kanisa inabidi lianze kubadilisha mtazamo. Na nyumbani ambako mtu unasema kwamba wazazi wake wakali wanamzuilia, kwa sababu kwa namna moja au nyingine huyu mtu kama anaenda kuingia kwenye maisha ya ndoa, kuna namna nyumbani tayari inabidi aanze kuangaliwa. Ina maana amesha machua, ina maana pia kuna tatizo la kimalezi, ambapo hivi vitu vyote tunaviweka kwenye kundi moja ambapo ndio hizo tunasema ni cultural issues. Sasa if we don't move beyond, kama tuto kwenda above hizi tamaduni zetu, ina maana bado kutakuwa na mtihani mkubwa sana kwa hawa watu wawili kufikia kuwa na uwezo wa kukaa kwa pamoja na wakakubaliana yale mambo ambayo baadaye ndio yanaenda kujenga ndoa iliyo salama na bora. Asante kwa maelezo hayo. Tumeona kuna tatizo la kitamaduni, kuna tatizo la misingi au maelekezo ya kikanisa, lakini pia kuna tatizo la malezi nyumbani, namna wanavyomwangalia kijana wa kiume na namna wanavyomwangalia kijana wa kike pale wanapoona yuko tayari kwa ajili ya maandalizi ya kuwa mke ama mume wa mtu. Sasa nataka tuendelee kuchambua, nitajuaje tabia za mtu? Tumekutana maswali gani? Kwa sababu mwenda sina sijawahi kufundishwa namna ya kumjua mwenzi wangu. Vitu gani ambavyo asasa ni vya sitajua kila kitu, lakini vitu gani vya msingi ambavyo natakiwa nivifahamu, ama mazungumzo yapi ya kuzingatia, ama vitu gani natakiwa niwe navyo makini kabla ya au wakati wa uchumba, ama wakati wa kufahamiana na yule mtu ambaye naamini anakwenda kuwa mwenzi wa maisha yangu. Karibu. Asante. Haya mahusiano ni ya watu wawili. Watu wawili ambao unataka kufahamiana ili kuendelea kwenye hatua ya pili ya kuwa mume na mke. Na mara nyingi kwa tamaduni nyingi mwanaume ndio anaongoza mchakato wote. Kwamba kuongoza it means kwamba anakuwa ndio anatengeneza ule utaratibu wa jinsi gani tutafikia hiyo siku ambayo tunataka kuwa mke na mume. Kwa hiyo yule ambaye anaongoza, au inategemea jinsi ambavyo tayari umeona vile vitu ambavyo unataka uvifanyie kazi. Mara nyingi huwezi kutoa vitu nje ya wewe ulivyo. Yani kwa hiyo kusema kwamba kuna vitu specific vimeandikwa, vimekuwa underlined sidhani, ila kwa sababu vitu vingi vinatoka kwenye base ya ile understanding unayoifahamu ya wewe kuwa mume au mke ni nani, au kwa nini nimemchagua huyu mke. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo wewe unavyo ndani yako ambavyo unataka kuviangalia kuhusu mtu ambaye utaishi naye, kwa sababu wewe ndio utaishi naye. Cha pili ni kwamba kuna vitu ambavyo hata wewe wakati unaishi nyumbani umeona kwamba kuna au pia kwenye kuendelea kukua na kufahamu mambo mengi,
kuna vitu ambavyo viko very clear kwamba hivi vitu kwenye mahusiano haya yanayopelekea ya ndoa ni lazima yajulikane mapema. Kwa hiyo mara nyingi vinafikiriwa vitu vya mawasiliano, jinsi ya kuwasiliana, tunafikiria issues za uelewa kuhusu pesa na matumizi, uelewa kuhusu malezi ya watoto kama tunatarajia kuwa nao, na vitu vinavyohusu ndugu zetu kwa sababu sisi ni familia za Kiafrika. Ndugu unawachukuliaje? Wazazi wetu tunawachukuliaje? Kwa hiyo na vitu vingine vinavyohusu sasa wewe kama mwanamke, wajibu wako kwenye nyumba, na mimi kama mwanamke wajibu wangu kwenye nyumba. Kwa hiyo kwa kifupi, huwa yanatakiwa yawe mazungumzo very casual, lakini yakiwa yana mwelekeo, kuna mahali tunaenda. Kwa sababu wewe unataka kumfahamu yule na yeye anataka kufahamu wewe. Kwa hiyo kinachofanyika ni kutengeneza hizo topics ambazo zitakufanya wewe umfahamu. Na kitu kingine, kujaribu kuelewa mwenzako anafikiria nini kuhusu ndoa. Naona anafikiria, yani ndoa ni nini kwake? Na pia matarajio yake kwenye ndoa ni yapi? Kwa hiyo ninapoendelea kuzungumza huko ndani, kutatokea sasa hivyo vitu vya kutaka kujua zaidi. Kama mwenzako anakuambia ndio mimi Mkristo, lakini kwetu hatuna utaratibu wa kuomba kila siku. Unasema mimi ni Mkristo, nimeokoka, lazima tuwe na utaratibu wa kuomba. Kwa nini unadhani hivyo? Kwa nini? Kwa hiyo utaelewa mwenzako alipo na ulipo. Kwa sababu la msingi hapa ni kufika mahali kumuelewa mwenzako na kumkubali hivyo alivyo, na kuamua kwamba item number 1, 2 na 3 nitazichukulia maanani, na jinsi alivyo huyu mtu naweza kuzifanyia kazi. Item 5 na 6 hizi siziwezi kabisa. Kwa hiyo hapo ndio uchumba unapokuwa, yani hapo ndio ile courtship inakuwa na maana, kwamba nimekaa na huyu mtu kwa mwaka mmoja, tumezungumza, tumeenda out, tumekula, tumefanya shughuli za kijamii, labda mkakubaliana wewe unapenda nini, mimi napenda kuona wagonjwa, mimi napenda kusaidia yatima. Tumefanya shughuli za kijamii kwa pamoja. Naona mwenzangu kwenye ABCD siwezi kukaa naye kwa sababu hivi vitu mimi ni priority kwangu. Na mwenzako anasema kwa hii courtship yetu nimegundua kwamba kwenye swala la finance you are very weak. Kwa hiyo mimi hichi kitu labda kingefanyika hivi, lakini kisipokuwa. Kwa hiyo it's a very ni open conversation, haina attachment ya mapenzi wala mahusiano. Baada ya hapo mmeshakubaliana, je, wewe unaweza kujifunza kuhusu kitu cha kuhusu matumizi ya pesa na nani? Unaona umeongelea hapo, kuna kitu ambacho labda ni misconception ambayo ipo kwenye hivyo vitu. Nilikuwa na notes kwa swala zima la mtazamo kwa watoto, mtazamo wa fedha, mawasiliano, tutarudi hapo kwenye fedha, ndugu, wajibu wa mume na mke katika mahusiano. Lakini mara nyingi kwa sisi vijana kuna kitu naona kama kimeachwa, sio lazima la mapenzi, tendo la ndoa. Yani tuna perspective fulani, tuna mtazamo wetu ambao tayari upo. Je, ni wa kuzingatia huo wakati wa uchumba kutaka kujua uelewa wake kuhusiana na hayo maswala? Ndio maana nikazungumzia swala la mke na wajibu wake na mwanaume na wajibu wake. Kwenye wajibu wa mke, kuna wajibu wa kuelewa yeye wajibu wake wa jinsi ya kumwangalia mume wake, na kuna wajibu wa mwanaume anatakiwa aelewe wajibu wake katika. Kuna vijana wengi na Priska ambao anasema nikimnyima yule kaka ataniacha. Kadhalika kuna wakaka ambao wanafosi kuwa siwezi kuuzia mbuzi kwenye gunia. Kwa hiyo unakuta hicho ni kipengele, hivi vingine vyote hata hajawekewa mkazo. Unadhani tatizo nini? Tatizo ni uelewa. Ni uelewa, na jamii imepoteza ule ile ubora wa ndoa na mahusiano umewekwa kwenye tendo la ndoa zaidi kuliko uelewa kamili wa mwanamke ni nani na mwanaume ni nani kwenye ndoa. Hiyo kwenye tumezungumzia kuhusu mambo ambayo ni ya kimsingi ambayo
au watu wawili ambao wanatarajia kuwa wanandoa, ya kuzingatia kipindi ambacho wako kwenye kufahamiana. Lakini pia swala ambalo ni muhimu sana kwa kila mmoja wao kujua ni kwamba kuna namna ambavyo kila mmoja wao amekuwa, na katika kukua na kuendelea kukua kuna ukuaji ambao kila mmoja wao anautarajia mwenzake kuwa nao. Sasa katika ukuaji kuna swala ambalo huwa tunalisahau sana kwenye mahusiano, kwamba huyu mtu yeye mwenyewe amekuwa kwa kiwango gani cha kuweza kumiliki mtu mwingine. Na hapo naongelea kukua, naongelea kukua kimwili, naongelea kukua kiupeo, kiufahamu, kiuelewa. Kiupeo na kiufahamu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye mnamtarajia ukaungane naye, ushare maisha naye ya ndoa. Kwa hiyo kwa mtu unayetarajia ukaungane naye na maisha ya ndoa, ni maisha ya, ni kama ya ndo. Baada ya hapo, kwa sisi wa Kristo tunasema tumeunganishwa mpaka kifo kitutenganishe. Kwa hiyo kuna hali ya ukuaji wa huyu mtu wa kiufahamu na uelewa ambao anatakiwa kuwa nao. Sasa hapo tunarudi kwa mtu kama individual person, kwamba mimi ndo lile swala la matarajio, mke ni nani, mume ni nani, anauelewa upi kuhusu hiyo nafasi yake kama mke, kama yuko nje ya mke kwanza sasa hivi. Kwa hiyo kuna vitu na vitarajia awe anavifahamu kama wewe ni kijana wa kiume, na kuna vitu ambavyo mwanamke anavitarajia unavifahamu kama kijana wa kiume. Sasa kwa sababu msingi wetu ni msingi wa Kikristo, ndoa za Kikristo nyingi ni kwamba kuna namna ya malezi na makuzi ya huyu mtu ambaye anatakiwa kuwa nayo, na uelewa kuhusu misingi ya Biblia, msingi Yesu anasema nini, Mungu anasema nini kuhusu kanisa na mambo ya ndoa. Kwa hiyo ni lazima kuwe kuna mahali pa ku kama checkpoint, kwamba nyie wote msingi wenu ni nini, kuna values za pamoja, kwamba wote mmeokoka, wote mmelelewa kwenye misingi fulani, labda wote hamjakutana kimwili na mwanaume yoyote, kuna values inabidi ziwepo. Sasa from hizo values ndio tunatarajia sasa kutoa vitu ambavyo vinaenda kwenye level ya pili. Kwa hiyo swali lako kwamba yani inabidi utesti, inabidi kumtesti huyu kijana asiondoke, kumlinda, kufanya nini, huo ndio upeo. Huo ndio uelewa alionao huyo mchumba wako, au sio mchumba, huyo mtu ambaye unataka kufahamiana naye. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sasa kama wote hamjaviona wakati huo wa uchumba, wakati huo wa kufahamiana, ina maana mtaingia navyo vikiwa katika uelewa huo, kwamba mwenzako hujui anachoelewa na wewe haujui anachoelewa kuhusu maisha ya ndoa. Kwa sababu kila mtu anafikiria kwamba sasa hivi ni nakulinda usiondoke, nakulinda usiondoke. Kwa hiyo ni swala la uelewa na hiyo growth ambayo mtu anakuwa nayo, na ndio unapoona utayari wa mtu kuweza kumwangalia mtu mwingine, kwa sababu ni lazima aweze kujimanage yeye mwenyewe, aweze kujiangalia vile vitu ambavyo yeye vinamhusu anaviweza, na yeye mwenyewe anajifahamu, anajijua, anajitambua, anajua nafasi yake. Kwa hiyo ni rahisi kumkaribisha mtu mwingine, kwa sababu anapokuja mume au mke kwenye mahusiano ya ndoa, mnakuja kushirikiana kushare kile ambacho wote wawili mnakifahamu. Lakini kama anakuja kuchota na wewe unakuja kuchota, ina maana kila mtu atakuwa anavuta, mwisho wa siku haya mahusiano hayatakuwa sawa. Na umeongelea swala zima la ukuaji au makuzi ya mtu binafsi, ni vitu gani ambavyo vinamfanya mtu akue? Na je, kwa malezi yetu ya Kiafrika, je, malezi yetu yanamkuza mtu, yanamwandaa mtu kuwa mume na mtu kuwa mke wa mtu? Asante Iles. Kweli makuzi ni kipengele kidogo kigumu, kwa sababu miaka michache iliyopita kumekuwa na uvamizi wa kacha. Kumekuwa na uvamizi wa tamaduni nyingi ambazo zimeingia,
na kwa sababu sisi pia hatukuwa na utamaduni mmoja kama nchi, tumejikuta kwamba tumebadilisha mambo mengi ambayo yameleta yale mambo ya msingi ambayo tayari mtoto alitakiwa kuwa amekuwa nayo kufikia umri wa kuweza kuwa mke au kuwa mume. Vitu vingi tunajikuta kwamba tunavikosa kwa ajili ya jinsi ambavyo tamaduni zingine zimeingilia kati. Na tukisema kwamba kama kanisa nalo limekuwa katika kuyumba kidogo, kwa sababu kanisa ni sisi wa Kristo ambao ndio tunaliendesha kanisa. Sasa ikitoka kwenye familia kwamba hichi kitu hakiko sawa, ina maana kikifika kanisani, kanisa halina muujiza wa kubadilisha. Kwa hiyo inabidi misingi ile mizuri itoke kwenye familia bado. Lakini familia zimeingiliwa na tamaduni, wazazi wamekuwa nao wanakuwa saa nyingine tunakuwa confused jinsi ya kuwalea hawa vijana. Kwa hiyo sitaki kusema kwamba tamaduni zetu haziko sawa au hatujaweza kufanya kile kinachotakiwa. Kumekuwa na mwingiliano mkubwa sana kiasi kwamba sasa hivi ni vigumu kusema kwamba kweli wanakuwa wako tayari au hawako tayari, kwa sababu pia hata mitandao nayo inalea, mitandao nayo inaongoza maisha ya watu. Kwa hiyo tunatarajia sana kwenye kipindi hiki familia isimame imara, iweze kumuandaa huyu mtu, kwa sababu tunachokilea kwenye familia ni generation inayofuata. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ina maana tumejikuta, kwa sababu tunachokiangalia sasa hivi ni rate ya divorces na kuachana na kutalikiwa na watu kuzaa nje ya ndoa, rate ni kubwa sana. Hiyo inatudhihirishia kwamba kuna maadili na hali nzima ya familia na ukuaji na makuzi ya watoto kwenye familia yameshuka kwa ajili ya hicho kipengele. Kwa hiyo ni jambo ambalo inabidi tulichukulia mkazo wa kipekee kuweza kurekebisha ili zile tamaduni ambazo zimeingilia jinsi ya kuwakuza watoto. Kulikuwa kuna taratibu, watoto wanapelekwa jando, watoto wanapelekwa unyago, anaenda anaambiwa maneno. Kwa hiyo kuna umri ukifika kabisa tunakuwa na matarajio kwamba huyu mtu ataolewa. Kwa hiyo maandalizi yanafanyika, anaanza kuelekezwa jinsi ya kufanya lakini ikaingia mambo ya nchi za Magharibi nyingi na tamaduni zingine hata za huko Afrika zinasema mwanamke aende shule, mwanamke hivi, na ni mambo mazuri pia, lakini the way tulivyofanya hiyo transition imeharibu kale ka utaratibu wetu wa Kiafrika ambako tumekuwa nao. Kwa kweli, na ndio maana hata the process nzima ya uchumba, process nzima ya ndoa, process nzima zote zimevamiwa, kiasi kwamba hatuna one thing ambayo ni guide ya kutusaidia wote kupitia hapo. Mara zote maji huwa hayapandi mlima, huwa yanafuata mkondo. Sasa ukiangalia namna, mara nyingi tumejifunza vitu vingi kutokea nyumbani, namna ya kupenda, ya kutumia pesa, kuwasiliana na vitu kama hivyo. Sasa unadhani katika ile eneo la ukuaji wa mtu binafsi, kwa familia zetu za Kiafrika zinaweza kumkuza kweli mtu, yani tuje specifically Tanzania? Asante sana. Ni kweli kama nilivyosema, tumevamiwa. Lakini pia sio kwamba uvamizi umeharibu kila kitu. Bado kama wazazi, kama walezi, wengi wanajitahidi kufanya ule wajibu wao, na mapokeo kutoka upande wa vijana yamekuwa magumu kidogo kwa jinsi ambavyo wenyewe, kwa sababu ya umri wao na uwezo wao wa kuchuja vitu na uwezo wao wa kutafakari vitu na experience ile ya maisha. Kwa hiyo ukiwa upande wa mzazi, wakati unataka kuelekeza au kuonya au kurekebisha, mara nyingi anakuvalue from vile vitu ambavyo yeye anavielewa. Kwa hiyo tunarudi tukusema tena kwamba sio marahisi. Sio marahisi kwa jinsi ambavyo
vitu vingi vimeingia hapa na kuwa ni vitu ambavyo pia vinamwekea mfumo wa ukuaji wa huyu mtu ambaye anatarajiwa aende akalelewe. Kwa hiyo mzazi kama mzazi amepata shida. Uchumi, kutengeneza uchumi nyumbani, kuangalia watoto, mazingira ya kufanya kazi. Zamani mimi nakumbuka tunakuwa baba saa 9 yuko nyumbani, anatoka kazini sana sana akichelewa saa 10. Yaani unamwona baba jua linawaka. Lakini sasa hivi wazazi wengi kwa jinsi maisha yalivyokuwa na jinsi ambavyo mambo yamebadilika hata kwenye kazi, hata kwenye majukumu yao binafsi na majukumu mengine ya kijamii na ya kikanisa, hawawezi kuwepo nyumbani muda mwingi. Kwa hiyo malezi yamekuwa passed on kwa wale walezi ambao wako nyumbani. Ulizungumzia katika vitu vya kuzingatia au mazungumzo ya kuzingatia katika kipindi cha uchumba, uligusia swala zima la mawasiliano. Katika familia zetu ama katika ukuaji wetu mara nyingi hatujafundishwa kuwasiliana. Yaani kuwasiliana kumepotezewa. Na kuna muda tunahisi tunawasiliana kumbe hatuwasiliani. Lakini pili, kuna swala zima la fedha uliligusia. Ni vitu gani vya kuzingatia kwenye masuala mazima ya fedha? Na cha tatu, masuala mazima ya ndugu. Unajua yani kuna changamoto kubwa sasa hivi kwenye masuala mazima ya hayo matatu, mawasiliano, fedha na ndugu. Nini cha wachumba wanatakiwa wazingatie au nini wanatakiwa wawe na ufahamu huo pale wanapokuwa katika hatua ya uchumba kuhusiana na masuala mazima ya mawasiliano, ndugu na fedha, asasa fedha? Ni kweli ni changamoto kubwa, nakubaliana na wewe. Sio vitu virahisi kwa sababu kama unavyosema wengi hatuendi shule kwa ajili ya kujifunza hivi vitu. Mara nyingi unakuta kila ambacho unakifahamu umekiona nyumbani. Kama ulipata bahati basi umekuwa umepita kwenye mazingira ambayo yalikuforce ujifunze jinsi ya kuwasiliana na jinsi ya kutunza fedha na hayo mambo mengine. Lakini nyumbani kama nyumbani, kwa kweli, kwa sababu pia ni kitu ambacho tunarudi pale pale kwenye mambo ya makuzi na malezi, ni very personal kind of. Kwa hiyo watu wengi unakuta anachukua ule mfumo wa nyumbani, anatoka nao, anaenda nao kwenye mahusiano ya ndoa. Kwa hiyo kwa kipindi kile cha courtship ambacho sasa watu mmekubaliana sasa hivi ni kipindi cha kufahamiana. Kwa sababu hivi ni vile vitu vya msingi kabisa ambavyo kwenye ndoa vitakuwa vinaendesha maisha yenu. Ni kama ni vitu vya kila siku ambavyo mtabidi mvijadili na kupata mwafaka navyo. Kwa ni vizuri kwa nyie ambao sasa ndo mnataka wale ambao wanataka kupita hiki kipindi cha mchakato cha kujiandaa ili kuwa wachumba. Ni vizuri kutafuta kujua, kwa sababu mkishazungumza mtajua wote mko kwenye kiwango gani cha uelewa cha kuhusu fedha, matumizi na investments na vitu vinavyohusu hivyo. Kwa hiyo mkishajua kiwango chenu cha kuelewa, ndio ile hatua ya uchumba, kwa sababu umeshakubaliana, umeshaona kwamba mwenzako ana uwezo wa kuwa na moyo wa kupokea mafundisho na maelekezo. Baada ya kuwa mmekubaliana, then kuna room hapo ya kupeana nafasi ya kujifunza vitu kabla hamjaingia kwenye ndoa. Kwa sababu kitu kinachotokea ni kwamba wewe unawezekana una uelewa wako wa pesa, na inawezekana umetoka nyumbani kwenye mazingira fulani ya pesa, na mimi nimetoka nyumbani kwenye mazingira fulani ya pesa. Tunakutana, tuna uelewa tofauti kuhusu pesa. Ndio maana umerealize wakati huo wa mchakato. Kwa sababu ukirealize hapo, ina maana una nafasi ya kuweza kufanya marekebisho kama mioyo yenu iko tayari kujifunza. Lakini usipo realize hapo, unaenda na huyu mtu unaingia naye kwenye ndoa, ndio unakuja kugundua kwamba swala la fedha mwenzangu alifahamu, au swala la nini, la mazungumzo, jinsi ya kuwasiliana, analifahamu hivyo anavyolifahamu. Kwa sababu unapojua kitu ni sawa au sio sawa, ni kwa sababu unajua tofauti.
Kwa hiyo inawezekana hicho kitu ni sawa, lakini kwa sababu wewe unajua tofauti, unaanza kumweleza yule mwenzako kwamba hiki kitu sio sawa. Inabidi aanze kubadilisha jinsi ya kufikiri kuhusu hilo jambo. Inabidi aanze kubadilisha jinsi ya kuwasiliana. Kwa hiyo hicho kitu kinahitaji muda. Pesa kama pesa, tuziite finances. Finances ni jarida kubwa. Ni kitu kikubwa kidogo. Kwa hiyo kinabeba humo ndani vitu vingi. Uelewa kuhusu uingiaji wa pesa na matumizi. Income zetu zitakuwa ni nini, matumizi yetu yatakuwa ni nini. Tunapoenda kutumia, tunatumia nini? Tunatarajia kupata kiasi gani? Kwa nini tuwekeze kiasi hiki kwenye hiki? Tunataka kufika wapi kwenye malengo yetu ya pesa? Tunataka kufanikiwa kwa kiasi gani sisi kama kwa pamoja? Kwa sababu tayari mtakuwa mmeshaulizana kila mtu peke yake. Wewe nilikuuliza una matarajio gani, unaelewa nini kuhusu pesa? Una mpango gani kuhusu matumizi? Umepaka sasa hivi una uelewa gani wa matumizi? Unaishije maisha yako kufuatana na matumizi ulionayo au income ulionayo? Kwa sababu tunajuaje kwamba una matumizi na mapato? Ina maana una income ambayo inaingia. Ikiingia hii income unafanya nini? Na hiyo income umeanza kuipata toka lini? Na paka sasa hivi umeshafanya nini? Kwa kuongelea mambo nitaona vipaumbele vyako kuhusu pesa. Naona. Kwa hiyo kutokea hapo sasa ndio nitakuwa na maswali. Umefanya kazi miaka mitano mpaka leo unaniambia bado hujaweza kutunza pesa kwa ajili ya kodi ya mwaka mmoja. Labda niambie kitu gani kilikuwa tatizo kwako? Hapa katikati niko na wadogo zangu watatu nawasomesha. Kwa hiyo kwenye income. Kwa hiyo unapoendelea kumfahamu mwenzako maswali yatatoka humo. Kwa sababu utaelewa ana uelewa gani kuhusu matumizi na mapato. Ni vizuri kwa kapo kuwa na uelewa sawa wa swala zima la budget ikiwa wote wawili mnakubaliana kwamba swala la budget ni muhimu. Tunaposema kapo na makubaliano, kuna vitu vingi sana ni vizuri sana vingefanyika kwenye level ya mahusiano ya ndoa ya uchumba. Tunaviona ni vizuri na ni vizuri, lakini kama watu wawili hawajakubaliana, ule uzuri mkwa haupo. Ni vizuri, lakini lazima tuwe na makubaliano. Na makubaliano yanaonyesha vipi? Kwamba wote tunaonyesha wajibu wetu katika hiyo budget. Kwa hiyo katika hiyo budget sasa lazima kuna mtu ataongoza kwamba income yetu labda ni milioni 3 kwa mwezi. Kwenye milioni 3 tunataka kufanya nini? Tunapanga list ya vitu vyetu paka chini. Na kweli ile milioni 3 tutaiweka wapi? Tutaiweka kwenye joint account. Nani atafanya malipo ya hivi na hivi mimi? Na nani atafanya malipo? Tutastore vipi hawa nani? Hawa documents kuhusu vitu tulivyovifanya. Kwa hiyo ni masuala ya maelewano na ni masuala ya makubaliano. Na wote wawili muweze kufikia mahali kuona umuhimu. Kama wewe unaona ni umelelewa, labda umekua au ukukua hata kwenye malezi, lakini umefika mahali umeelewa kwamba hichi kitu ni muhimu sana katika unavyoendelea kukua na kuishi, inabidi ujifunze kumwambukiza mwenzako hicho kitu ambacho wewe umekiona kina muhimu na kwako una ushuhuda kwamba kinakusaidia. Naona. Kwa hiyo unamwambukiza mwenzako hicho na kuendelea kumwambia kwamba ni kitu muhimu. Kwa hiyo mnaenda kufanya kwa pamoja, kwa sababu mmoja lazima alead. Lile swala ambalo unaliona wewe kwamba ni la muhimu sana, inawezekana wote msiwe at par, lakini kwa sababu mmoja anaelewa na ameona umuhimu wake anaingia yeye kuwa kiongozi wa kulisimamia. Mara nyingi Mungu anapotuunganisha mwanamke na mwanaume, kuna weaknesses ambazo wewe unakuwa nazo mimi nazi cover, na kuna weaknesses ambazo mwenzangu anakuwa nazo strength. Kuna strength na weaknesses. Kwa hiyo Mungu ana provide huyu ambaye ana strength anamwekea weakness hii. Kwa hiyo mnajikuta huko ndani kama mko tayari. Mnasaidiana. Kwa hiyo ule utayari wa mwenzako kuelewa hilo swala muhimu na nani anaenda kulead hili swala zima kwa uelewa ambao uko nao. Ili uambukize ile hali ambayo unaitaka iende kwenye mahusiano. Unadhani changamoto nyingi za mahusiano kwenye eneo la fedha ni kutokuwa na mipango sahihi ya fedha? Ni kutokuwa na uelewa sahihi kuhusu mapato na matumizi. Na pia kutokuwa na goal. Sisi bahati mbaya tuna ni familia nyingi tunaishi bila kuwa na malengo.
kuna utaratibu mzuri kujiwekea malengo ya miaka 2, malengo ya miaka 5, malengo ya miaka 10. Kwa kufanya hivyo inakusaidia kujua hata kiasi cha pesa gani tunatakiwa kutengeneza kwa miaka 2 inayokuja, kwa miaka 4 inayokuja, kwa miaka fulani inayokuja. Kwa hiyo mara nyingi kinachotokea hatuna goal, specific goal. Kwa hiyo pesa inaweza kupatikana leo tukaamua twende tukanunue makochi. Haikuwa kwenye mpango. Kini tumepata pesa na hatuna mpango. Kwa hiyo tunaenda kununua makochi. Kwa hiyo pesa ndio inatupangia pesa mipango. Pesa inadetermine mipango yenu. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na mipango ili pesa inapofika au mnapoitafuta pesa inakuta mipango ipo. Ili iende kwenye ile mipango mlioweka. La sivyo ikikuta hamna mipango itafanya chochote inachokikuta. Kwa sababu kwa wakati huo na kama hamna uelewa wa kuiweka pesa kusubiri mipango, utajikuta ile pesa imetumika. Na kwa wakati huo mtaona mmepata makochi lakini kwa sababu haikuwa mpango. Wakati mipango inafika inakuta pesa haipo. Labda niulizie, wakati wa uchumba ulizungumza kati ya vitu vya kuzingatia sana ni masuala mazima ya namna mtakavyowalea watoto wenu. Ni vitu gani ambavyo au ni mazungumzo yapi ambayo mnatakiwa kuzungumza wakati wakati mnaongelea swala zima la watoto? Vitu gani ambavyo vya msingi mtaka mvigusa au mtakiwa kuvigusa katika mazungumzo yenu? Swala la watoto na malezi, kwanza tukubaliane kwamba watoto ni baraka ambayo Mungu analeta kwenye familia, kwenye muunganiko huo. Kwa hiyo mnapoanza kujipanga kwamba mnakubaliana kwamba tutakuwa na watoto, inawezekana hata mkazungumza wangapi na vitu kama hivyo kufuatana na umri wenu, jinsi mtakavyoweza kuwalea. Mambo yamebadilika sasa hivi, tunaangalia vitu vingi. Lakini pia kwa jinsi ya values ambazo tuko nazo. Kwa hiyo inawezekana unatoka kwenye msingi wa neno la Mungu, inawezekana unatoka kwenye msingi wa kitamaduni. Kunawezekana kuna sababu nyingi za kuwafanya mkubaliane mnachokubaliana kuhusu watoto. Kwa hiyo lakini tunarudi pale pale, kuna mahali lazima mwe mnaenda kucheki. Kwa msingi wa Kristo tutasema tunaenda kucheki neno la Mungu. Mkikubaliana mtawalea kitamaduni, mtaenda kucheki kwenye utamaduni watoto wanakuaje. Kwa hiyo kama neno la Mungu linavyosema, kwa hivyo tukiangalia tu wana insist kwenye kumlea mtoto katika njia inayopaswa. Sasa kwenye njia. Kwenye njia inayopaswa ni lazima mrudi kwenye neno la Mungu na kujua Mungu baada ya kupitisha watoto wake. Maanake ni watoto wa Mungu wanapita kwenu. Mimi kama baba, wewe kama mama, sisi kwa pamoja tuna wajibu gani katika malezi ya watoto? Na kwenye malezi hapo swala la elimu limekaa vipi? La shule gani mtapeleka shule kulingana na kipato chenu au mtawa, yani hizo values ambazo mnatamani ziwe kwa watoto? Je, kwa sababu kuna wengi ambao anasema nitamsomesha shule sawa na mimi niliyosoma, au sasa kama nilisoma na nikatoboa, basi hata mwanangu anaweza akasoma shule yoyote na akatoboa. Na huo ni mtazamo kwa vijana wengi. Unaweza kuzungumzia vipi kwenye eneo hilo la uchaguzi wa elimu za watoto na kuwasaidia watoto pia kujitambua? Kwa sababu tunarudi pale pale kwamba mara nyingi ukiingia kwenye mahusiano ya ndoa, kuna aina ya uelewa unakuwa nayo tayari. Na unaposema kwamba unafika mara unasema tawasomesha kama nilivyosoma kwa sababu mimi nimetoboa, ina maana unaamini umetoboa. Kwa hiyo hata tukikusemesha vipi, unaamini ulitoboa kwa kwenda shule ulioenda, na kile unachokifanya sasa hivi kimekusaidia, na unaona kwamba ni sawa. Kwa hiyo kubadilisha huo uelewa, una partner ambaye uko naye hapo, yeye anaweza akakusaidia kukuonyesha kwamba kweli umetoboa. Na maybe miaka 15 20 iliyopita wakati unasoma, sasa hivi umetoboa. Je, hiki ambacho unataka kumwekea mtoto wako sasa hivi ni ambacho wewe ulikipata miaka 20 iliyopita bado kitatoboa miaka 20 ijayo? Lazima kuwe kuna mahali pa kuanzia kufikiri. Na pia lile goal
niliposema mwanzo. Tunataka nini kwa watoto? Tunataka waweje? Mungu anataka nini? Kwa sababu watoto wanapokuwekea Mungu anawapa, anakupa pia ndani yako kujua kusudi la wale watoto. Kwa hiyo wewe kuamua kusema kwamba nitamsomesha kama mimi, sio unakuwa umeitoa wapi? Au nitamsomesha kama fulani, unakuwa umeitoa wapi? Kwa hiyo nyinyi kama wazazi wawili, mambo mengi sana yatatoka kwenye values mlizonazo au understanding, uelewa mlionao kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo kama kuna mahali pa kujenga, ni kuendelea kujenga ufahamu wenu wa kuhusu eneo la watoto, eneo la malezi. Na lazima liwe lina msingi, kwenye msingi wa neno la Mungu, kwenye msingi wa utamaduni, kwenye msingi wa kuna mahali lazima mnafuata. Kwa kukosa kuwa na mahali pa kufuata, it means mimi leo nitakuja na idea kwamba malezi ni bora, tuwapeleke huku tuwafanye hiki. Wewe nao utakuja, tutakuwa na conflict of interest. Lakini kwa sababu tuna mahali pamoja tunaangalia, tutarudi pale na kuhakikisha je, hiki tunachotaka kufanyia maamuzi ni sawa? Mungu anasema nini kuhusu watoto? Au utamaduni wetu, au familia yetu, au clan yetu inasema nini kuhusu malezi ya watoto na makuzi? Kufika shule gani waende, shule gani wasiende, ni kile ambacho tayari nyinyi kama wazazi Mungu ameweka ndani yenu. Labda kwa kumalizia dada Priska, nini kifanyike kwa watu ambao wako katika hii hatua ya uchumba? Kitu gani ama maneno gani ama ushauri gani ambao unaweza kuwashauri watu ambao wako katika hatua hii? Kama nilivyosema mwanzoni, swala la uchumba kidogo linatuchezesha, linatusumbua kufahamu kipindi cha uchumba ni kipi. Kwa sababu kidogo kuna mchanganyiko wa mila na desturi na tamaduni. Kwa hiyo lakini kama kuna swala kubwa sana ambalo hawa watu wawili inabidi walifahamu wao kama wao, kama mtu mmoja mmoja, kama individuals, wanaume na mwanamke, wao wenyewe inabidi wafike mahala katika kujitambua na kujifahamu kwa hali ya juu sana. Kwa sababu kinachokufanya uamini kwamba uko tayari kuingia kwenye mahusiano ni ile hali ambayo unaisikia moyoni mwako kwamba nataka kuhusiana na mtu. Lakini kunawezekana kuwa na sababu nyingi unazotaka kuhusiana na mtu. Wengine wanataka kuoa kuolewa kwa sababu anataka sasa kuanza kujamiana, wengine wanataka kuolewa kwa sababu anataka watoto, wengine umri umefika, kila mtu anakuwa na sababu zake. Lakini kuwa na very healthy relationship na mtu mwingine, ni lazima kwanza uwe na uwezo wa kumanage relationship yako wewe mwenye binafsi. Kwamba unapoweza kujitambua wewe kama kijana, kama msichana ambaye una matarajio ya kuwa mama, ambaye una vitu ambavyo unavitarajia kwenye maisha yako, kuna labda kuna huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako, hivi vitu vyote inabidi uvitambue na uviamini na ujithamini. Kwa hivyo unavyovifahamu na uvipende na ujipende. Kwa hiyo unapotoka kama mtu mzima kwenda kutaka kuhusiana na mtu mwingine ambaye unataka kuanzisha familia nyingine, inabidi uwe a complete thing. Kwamba you are enough on your own without that person. Unajitosheleza. Kwa hiyo unapoenda kwa yule mtu, unachotaka kwenda kufanya ni kushare utoshelevu wako ulionao kwenye masuala ya mwili, kwenye masuala ya roho, nafsi, hisia na ile energy yote ambayo unakuwa nayo. Iwe tayari kwenda kushare, sio kwenda kuseek. Kwa sababu watu wengi wanaingia na perception ya kwenda kupata happiness kwenye mahusiano specific ya ndoa. Uendi kutafuta furaha, unaenda kuungana na mtu ili kuendeleza jambo. Kwa sababu swala la ndoa ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo kama ni mpango wa Mungu anawakutanisha na watu ili mpango wake uendelee. Katika mkutaniko kwenu na kuungana kwenu, kuna mpango wa Mungu inabidi uendelee. Sasa if you are not enough on your own and you want, unataka kwenda kwa huyu mtu ukasiki upendo, ukasiki happiness, ukasiki, unakuwa not enough. Sasa unaenda kuanza kutoa vitu kwa huyu mtu ambaye alitegemea mwe mnashare. Yeah, au bahati mbaya mkutane wote hamko na huo tayari. Kwa hiyo cha msingi sana ni kila mtu afike mahali awe na huo upeo wa uelewa kuhusu herself, himself as a person na kule anakotaka kwenda. Kwa sababu hivyo vitu tayari Mungu ameshatuandalia.
Kwa sababu kinachotarajiwa baada ya muunganiko wenu wawili, wewe mume wako au mke wako pamoja na Mungu, mnakuwa ni triangle, mahusiano yenye triangle, Mungu, mume na mke. Kwa hiyo wote unarudi kwa Mungu, unarudi kwa mke, unakuja kwa mume, unarudi kwa Mungu, unakuja kwa ajili ya values za Kikristo. Kwa hiyo sasa unakuta kwamba huyu mtu hana enough of himself. Kwa hiyo hawezi kuwa na utoshelevu wa kutosha. Kwa hiyo ni kama kuna jambo kubwa naweza kusisitiza kwenye kabla hujafika mahali pa kutaka kuhusiana, tafuta kujua kwa nini unataka kuhusiana. Na kitu gani tayari uko nacho unaweza kwenda kushare kwenye hayo mahusiano. Kwa sababu kama huna katika hizo sehemu nne za mwanadamu enough kujitosheleza wewe kuweza kwenda ku share na mtu mwingine, ukifika kule utakuwa mzigo. Unaona? Kwa kweli kuwa mzigo ina maana unaenda kuvuruga ya mahusiano yote. Kwa hiyo tafuta kujifahamu wewe ni nani, tafuta kujua talents zako, tafuta kujua kusudi Mungu aliloweka kwako, tafuta kujua uwezo wako, tafuta kujua hizo vitu, na kama uvifahamu, tafuta knowledge ambayo itakusaidia ili ikupe maarifa sahihi uweze kufanya vile vinavyotakiwa kujua kabla ya kwenda kuungana na huyu mtu. Kwa sababu majanga mengi yanatokea, watu wengi ni kwa sababu tu ya kutokufahamu aidha wajibu. Kwa hiyo inapotokea tatizo, kwa mfano unaingia kwenye ndoa alafu unakuta kwamba limetokea tatizo la kimahusiano, mwenzako amefanya kitendo ambacho kinaonekana kwamba umeona kwamba ni cheat, kwamba amekudanganya, ni kwamba ametoka kwenye makubaliano mliokuepo. Amefanya kile kitu ametoka. Sasa wewe reaction yako itakuwa kwenye nini? Kwenye yale makubaliano au kwenye kile kitu alichokifanya? Unaona? Kwa hiyo hapo inaonyesha kabisa ule mtazamo wako wa wewe kuwa pale. Ulikwenda kwenye control situation, relationship, au kwenda kushare. Kwa hiyo ule ukamilifu wako, kama wewe Mungu ametuumba tukiwa wakamilifu. Tunatakiwa kuwa na kila kitu ambacho kinatosheleza kuishi kama sisi. Tunapoanza kutafuta companionship, tunatafuta companionship so that we can share and be happy, so that unaenda ku create joyful life among the families. Ili kutoa kuliko kupokea. Unapoingia katika mahusiano, zingatia kuwa unaingia kutoa, uwe na mchango, uwe una kitu ambacho utachangia katika mahusiano yale. Kama wewe ni dada, hakikisha umekwisha kujua karama na vipawa na usaidizi ambao umeubeba ndani yako. Lakini kadhalika wewe mwanaume, ni vizuri zaidi kujua wajibu wako kama mwanaume, lakini pia kujua kusudi na wito wa kuzaliwa kwako, ili atakapokuja msaidizi wako basi muweze kuzungumza lugha sahihi, muweze kuwa na mtazamo sawa. Lakini pia cha msingi sana na cha kuzingatia, ongeza kiwango chako cha maarifa ili uweze kupiga hatua katika mahusiano yako na kuyapa afya mahusiano yako. Na mwisho kabisa, nipende kuwakumbusha wiki ijayo tutaendelea katika podcast yetu, na tutaendelea katika kutafuta maarifa sahihi kuhusiana na masuala mazima ya mahusiano. Jina langu ni Elias Patrick, na tukutane wakati mwingine. Bye bye.